na mahali bila kwa kawaida
mali ya uzima akamshika Musa acha nikwambie sikila papa sehemu yoyote ambapo utaweka vilivyo vyako msalimu mwenzio
Natibo kasha. Ukifika kwa kwa kwa. Tunge.
kumkita kapasite hii. Ukisumbana na halamu mungu akitafuta mama ya mani hii aweze kutendea, utafuta mama mengine. Ya isha, mama mungu ya sisi kuse, ni msambu kuse. Asilamu ya mungu makaribisha kutupa. Akaweka na kimbiza manyewanda. Akaniambia hiyo ndo salamu wapelekea watoto. Pokea elamu ya. Alafu siku nyingine akaniambia uone kuticha kuli mtu. Nimekuona kwenye YouTube. Nasha kumuda mtu. Kwa hiyo nataka kumulia kompyuta. Nataka kumulia. Acha nikwambie. Nimsha. Vilivyo vyako. Vilivyo. Viko ghalani. Ninam mvulana aliyesoma
watu. Quiet.
ukampeleke mlimuulize kichwani mwako una kitu mama. Fanny, exactly. Yeah. Viva la la, Matisha. Okay.